Funga macho yako, utaje jina lako, sema mimi Gwajima niko kama mbingu ilivyonitaja niwe, kwa damu ya Yesu ninakataa hatima yangu iliyojaribiwa, ninaikataa majina niliyopewa ili yanitengenezee maisha tofauti na niliyopangiwa. Ninakataa mashetani waliotumwa ili waniingie, wanisukume kuwa na maisha ambayo sio ya kwangu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, Biblia inavyosema kwa habari yangu, na mimi niko vile vile. Kuanzia leo ninakataa majina yote niliyopewa na watu, majina ya kushindwa, majina ya aibu, majina ya umaskini, ninayakataa. Nakataa kutoka ndani ya moyo wangu, ninakataa kuanzia sasa lile jina ambalo mimi ninaitwa mbinguni, ndio jina hilo hilo ninalishusha katika ulimwengu wa mwili. Nianze kuitwa aliyefanikiwa, nianze kuitwa anayesafiri, nianze kuitwa mheshimiwa, nianze kuitwa aliyeshinda vita, nianze kuitwa aliyezaa watoto, nianze kuitwa tajiri, nianze kuitwa mchungaji, nianze kuitwa aliyefanikiwa, nianze kuitwa balozi, nianze kuitwa msafiri, nianze kuitwa bosi, nianze kuitwa mwenye pesa, nianze kuitwa mama fulani, nianze kuitwa baba fulani, niitwe bibi harusi, niitwe bwana harusi, niitwe mfanya biashara. Hebu anza kuliita ile jina ambayo unapenda uitwe, jina sawasawa na mbinguni. Nafungua akili yako, nafungua nafsi yako, nafungua moyo wako, upokee ufunuo kutoka mbinguni, uwe na jina lile ambalo mbinguni wanakuita. Wakamwita Gideoni aliyekuwa anajua yeye ni mwoga, shujaa Gideoni, ewe shujaa Gideoni, yakapasa telelebe. Hebu kila mtu aanze kuomba sasa, anza kuprofesai, jitabirie mwenyewe juu ya jina ambalo unaona hatima yako imejaribiwa nayo. Nakataa hatima iliyojaribiwa, nitakuwa kama vile Mungu alivyopanga kuwa. Mashetani, waganga wa kienyeji, wachawi, wasoma nyota na wapiga madunguli wote wamejaribu hatima yangu ili niishie kuwa mtu ambaye Mungu hajanipangia. Nakataa jina walionipa, nakataa aibu walionipangia, kwa damu ya mwanakondoo. Na nchi ya Tanzania itakuwa kama vile Mungu alivyoipanga iwe. Ameita nchi ya mafanikio, itakuwa ya mafanikio. Ameita nchi ya neema, itakuwa ya neema. Tunakataa mambo yote ambayo watu wengine wote wa magharibi wanaiwazia Tanzania yetu. Tanzania yetu ni ya utajiri, Tanzania yetu ni ya ustawi, Tanzania yetu ni ya amani, Tanzania yetu bajeti yake inajitosheza yenyewe, Tanzania yetu madini yake yanufaisha watu. Anza kujiita sawasawa na Mungu anavyokuita. Hera kapashata, hera makapashata. Inua sauti yako mbele za Bwana, hera kapapa. Kiri kwa imani, kuomba kwake mtu mwenye bidii, mtu wa imani. Papa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mtu wa namna moja nasi, akaomba kwa bidii. Omba kwa bidii, usiombe kilegelegele. Shata kashakapa, achana mambo ya ulembo hapa. Mimi na sauti yako kwa Bwana, hera kapashata, hera makapashata. Mungu mwamba wa wokovu wetu, reka pashapapa. Umeniita mimi kuwa mtu fulani katika nchi hii, nitakuwa kama ulivyoniita. Mwambie Bwana namna hiyo, sawasawa na ulivyoitwa, umetoka mbinguni kwa Yehova. Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Alijulikana kwamba ni mwanaume, alijulikana kwamba taitwa mshauri wa ajabu, alijulikana taitwa Mungu mwenye nguvu, alijulikana taitwa Baba wa milele, alijulikana hata kabla hajaja duniani. Na alivyojulikana dunia mbinguni, ndivyo alivyojulikana duniani baadaye. Na wewe kama ulivyo mbinguni, sawasawa na ulivyopangiwa, Mungu amekupangia kuwa somebody. Wafyeke wote wanaokuzuia usiwe kama Mungu alivyokutambia, wateketeze wote wanaokaa ndani ya njia yao, kwa njia yako, kwa nia zao, kwa mapenzi yao, wanakuzuia usiwe Mungu anavyotaka kuwa. Utakuwa Mungu alivyopanga uwe. Hey, utakuwa Mungu alivyopanga uwe. Anza kudeclare, anza kutangaza kwa kinywa chako, I am what I am, I am what I'm meant to be, I am what I'm designed by God to be. Anza kutangaza kinywani mwako, mna uweza wa uzima au mauti. Tangaza, kila mtu asimame na aanze kuomba sasa. Shanduko sakapa hera kapatatata shanda kapara mashata eria kapara mashamando yanda kapara mashata kapa eria kapa shata tata shando kopo shakapa eria